cha jicho fichuzi tunachunguza hewani. Sasa kipindi ni jicho fichuzi. Katika kipindi cha jicho fichuzi tunachunguza na kufichua mambo ambayo yanafichwa hapa na pale kwa sababu za kuweza kutowajibika katika kazi ambazo tunazifanya. Kwa hivyo ni jukumu letu kuweza kufichulia yale ambayo yanafanywa hapa na pale. Kwa hiyo tukianza shughuli hizi kila Jumapili kuweza kuletea jicho fichuzi. Utakuungana nasi tena katika Mwenge Radio. Ni Mwenge Radio, sauti ya wote. Mpenzi mtazamaji na mpenzi msikizaji, hii ni Mwenge Radio, sauti ya wote, radio ambayo ni ya kukuletea maneno mazuri mazuri tu. Tuzungumzia habari ambazo zitakuwa zikikufikia kutoka katika kituo hiki, ni kwamba zote zitakuwa zinakujia moja kwa moja katika masafa haya ili kwamba kuweza kukuwajibisha kazi ambayo unaifanya. Kumbuka ni Mwenge Radio, sauti yako. Ni katika kipindi smuro kabisa, kipindi safi ambacho kitakuwa kinakujia kila Jumapili. Nicho ni kipindi ambacho tutakuwa tukitamka kwa vizuri kabisa, nayo itakuwa ni jicho fichuzi. Hii what's going on in that beautiful mind? I'm on your magical mystery ride, and I'm so dizzy, don't know what hit me, but I'll be alright. My head's underwater, but I'm Nam, bila shaka yote ni siku ambayo Mwenyezi Mungu ameweza kuifanya na iweze kutufikia sisi wanawe, kwani tumejaliwa nafasi hii kuweza kuishi, kuweza kutazamana hapa na pale, kuweza kutangamana ili kuweza kutoshea katika maisha ambayo tumejaliwa na Mwenyezi Mungu kuwa nayo humo ulimwenguni. Kumbuka kwamba itakuwa ni vema kabisa kama tutakuwa tunawajibika katika hali nzuri ya kuweza kupendana hapa na pale, kuweza kuangalia nina kujali wewe vipi, unanijali vipi kimaisha. Na leo kwa sababu ya nafasi ambayo tunajaliwa sasa hivi, ni kwamba ni nafasi yangu nzuri ya kuweza kushirikiana na wewe, hasa wapenzi, ninyi ambao mnapendana, ninyi ambao mnakuwa na maahadi mbalimbali, mnaziwekea ahadi mbalimbali ili kuweza kutengeza maisha ya baadaye. Mtakuwa mkikubaliana nami ya kwamba itakuwa ni vema, ili amini kwamba uweze kuweka misingi ambayo itaweza kukujalia ama kukusaidia kimbele. Kumbuka wewe ukiwa mwanamke, wewe ukiwa mwanaume, nyote wawili mna sababu nzuri kabisa na sababu murwa ya kuweza kujipanga ili jambo lolote mnaloliweka mbele liweze kuwa ni jambo ambalo litawafanya ninyi kuishi maisha marefu ya pamoja, maisha marefu ya kusaidiana, maisha marefu ya kujengana. Mambo mengi sana yanatendeka katika familia. Utaona kwamba katika nchi mbalimbali huku labda Afrika, kuna watu ambao wanafanya mambo kuwa magumu zaidi katika familia na jamii zao, hivi kwamba unakuta mama kwa sababu ya jambo moja ama nyingine amemaliza mmewe na hata kumaliza watoto kwa sababu ya kutoelewana pale nyumbani. Kwa sababu ya rabsha ndogo tu mtu anaondoka. Majuzi tumesikia kwamba mama ameondoka na ameweza kumnyofoa mtoto wake. Ameweza kumnyofoa mtoto sehemu zake za siri, akatupa sehemu zake za siri na kutokomea na kupotea tu bila sababu. Na kwa sura na mtazamo wetu katika jicho fichuzi, ambalo ndicho jicho ambacho litakuwa likifichulia mambo mengi sana yakifanyika humo. Kumbuka tutakuwa tukifuatilia jambo hili kitambo kisicho kirefu, ili kuweza kukujuza ni nani alikuwa anafanya hivi, nani alikuwa nyuma ya haya mambo ili yaweze kutendeka. Hivyo basi endelea kwa pamoja nasi katika Mwenge Radio kuweza kuchanganua mambo ambayo yatakuwa kiendelea
pamoja nasi. Kumbuka kwamba itakuwa vema kama utakuwa kuendelea kufanya kusubscribe hapo katika line hii ili kuweza kujua mengi ambayo yatakuwa kitendeka. Kumbuka kwamba mwenge ni kituo ambacho kinakuja kwako kwa pole pole zaidi, lakini kumbuka kwamba katika haraka ambayo itakuwa tukileta ama kuleta vipindi vyetu itakuwa ni jambo zuri kabisa. Kwa hivyo ninyi ambao ni wapenzi, basi nawatakia na kuwaona kuwapatia nafasi nzuri ya kuweza kupata mazungumzo haya na nyimbo hizi nzuri ambazo ni za mapenzi. Endelea kujenga huo utu, endelea kujenga utakatifu huo ndani ya ndoa zenu. Kumbuka ya kwamba itakuwa vema kuishi kwa kupendana. Manake tutakapoanza kuwa katika hali ya kwanza kunyoshana vidole, basi ndoa inakosa mwelekeo, inakosa nani atakuwa kiishi wapi. Kwa hiyo sote tuweze kuwajibika kama ndugu na dada, na dada ambao wamechaguliwa na Mwenyezi Mungu ili kuweza kuishi pamoja na kuweza kutekeleza kazi ambayo Mwenyezi Mungu mwenyewe aliweza kuipanga hivi sisi kuweza kuiendeza ama kuiendeleza mbele. Abupata kibao hiki, hatimaye utakuwa ukitupatia wosia wako, maoni yako ya na jinsi na mtazamo wako katika kipindi hiki. Lakini kumbuka kwamba ni vipindi ambavyo vitakuwa vinakuja ili kuweza kukuelimisha tu na kukupatia nafasi ya kuweza kukufika mbele ya mambo mengi na kuweza kutafakari mambo yajayo. Kumbuka kwamba tutakuwa kuletea habari za ulimwenguni kote, ni habari muhimu tutakuwa tukuletea. Hivyo basi kaa karibu na redio yako ili kuweza kuwasiliana nasi moja kwa moja kokote ulipo. Ama jina langu ni Paulo, nitaniita Paulo ama Paulo. Tutakuwa tukiwasiliana moja kwa moja kutokea katika kituo hiki. Kumbuka ni Mwenge Radio. I can be your hero, baby.